Eh? Mama sweet, dada fashion, janky. Daniel Dar es Salaam. Eh? Ongela sana. Asante. Katika show ya Reds, umefanya nini? Katika show ya Reds, nime coordinate fashion show yote, ambayo ilikuwa ina include four things. Kwanzia kuintroduce wasichana, mpaka tukafanya different eras ya kusherehekea miaka 50 ya Tanzania, na mpaka kuulizana ambao walikuwa wamekaribishwa kuonyesha nguo zao za nguo za kitamaduni, tumia vitenge, na nyingine ambao wasichana ilibidi waombwe watengeneze nguo za kanga kutumia wao wenyewe ubunifu wao wenyewe. Ndio kazi ambayo nilifanya. Najua uko Marekani, uko New York, uko unafanya mambo mengi sana fashion, na una blog kubwa sana Fashion Junkie. Mimi naifuatilia. Actually I'm a junkie to your blog. Unaje sasa hivi fani ya ubunifu wa mavazi Tanzania toka umekuja? Kwa kusema kweli, yani mimi ubunifu Tanzania umenishangaza sana. Yani vipaji vyao vinaonekana, ile fani imezidi kupanda juu. Yani unaona madizaina kama leo onyesha usiku nguo zao, hata hizi style zao, nguo cuts ni tofauti na zamani. Ilikuwa tu ile labda likanga limekaa hivyo, sasa hivi una kabisa hapa bega moja lilianguka, labda kikaptula kidogo na kijacket kidogo. Kwa hiyo yani kuna maendeleo makubwa sana sasa hivi. Huku ukitegemea na ukiangalia na zamani ilivyokuwa. Toka umerudi umekaa muda gani sasa hivi? Nimekuja tangu mwezi wa sita, yeah. na kama siku mbili mitatu niondoke. Sasa umesaidia nini industry katika muda wako ulioishi? Kwa kusema kweli sijafanya mambo mengi sana, kwa sababu nilipokuwa nimefika hapa nilikuwa naingia na kutoka, ingia na kutoka, kwa sababu nilikuwa na shughuli nyingine. Kwa hiyo sijakaa sana hapa Tanzania sana nifanye kitu, ila jinsi sasa hivi ninavyoona ambapo fani inazidi kupanda, lazima mwakani nifanye juu chini, nirudi hapa niweze kusaidia ifanye fashion Tanzania. Tuna hii nguo za tie and dye na batik. Ndio. Kuna watu wanasema ni nguo ambazo sio sophisticated, sio nguo za maana. Katika wewe unasemaje katika hilo? Kusema ukweli, sasa mimi kwenye industry fabric ambayo wanatumia tie and dye na hizo batik, fabric iko very rough na sio haina good quality. Mimi ambacho ningewashauri wa designers wa hapa, wakitaka kufanya tie and dye na hizo mabatiks, wajaribu kwenda kwenye hizo factories ambazo zina manufacture hizo fabrics, wachague kitambaa maybe like silk au chiffon, alafu wa design wenyewe pieces ambazo wanazitaka, kama ni tie and dye, kama ni batik, something ambayo itakuwa iko, yani hata ukivaa mulini inakaa vizuri, unajua yani hamna roughness, unajua you feel good. Ndio inabidi wafanye sasa, inabidi waende to another level, wasik tu kwa hii hapa. Inabidi waende kwenye factories ambaye mimi nataka silk material, lakini nataka iwe tie and dye, nataka na hivyo na hivyo. Kusudi na sisi mavazi yetu yaende juu, yawe level ya kama wabunifu wengine ulimwenguni. Vipi kuhusu kiwango cha modeling? Tunajitahidi, wasanii wetu bado hawako exposed sana hivyo, lakini nimeona kuna wasanii wengine ambao wako wana potential, na kuna wengine ambao hata kama wana potential wanataka kujifunza ili waendelee. Kwa sasa hivi kama unavyojua, tuna models ambao wachache ambao wako juu, kiwango cha juu, na tunataka tuongeze wengine. Kwa hiyo kwa mwendo huu tunaoenda sasa hivi, watu wanaona kabisa anataka kuwa model na ajitahidi, hata kama hajui anataka kujifunza, yani that's good enough. Mwisho ningetaka kujua New York unafanya nini ukiacha ile blog yako babu kubwa ya Fashion Junkie? Kitu gani kingine unafanya? Mimi ni stylist na freelance, alafu vile ni up and coming designer, lakini kitu ambacho mimi huwa sipendi kuzungumzia sana, kwa sababu nasubiri ni mwenyewe nikifeel kwamba niko ready kuintroduce kazi yangu kwa watu, nitaintroduce. Sasa hivi napata mwenyewe underground, then when I'm ready I'll come out and nitafanya yani kila mtu ajue, we'll celebrate together. Ukisema stylist, labda ukimrahisishia mtu wa kawaida stylist anafanya